Mshikaji unampigia simu. Yaani mwana yupo ghetto afu hataki kujua kama hataki kujua wana, hataki kuambia wana yupo ghetto. Wewe mwanangu uko wapi? Ah, niko Tabata mwanangu. Niko Tabata. Ah, mwanangu niko Mwenge hapa nikaona nikucheki mwanangu kama utakuwa mitaa yenu hapa. Kuna bia nyingi kishenzi mwanangu. Ah, sema nini mwanangu? Mimi hapo mwanangu natokea dakika 0 mwanangu. Mani, si umesema upo Tabata? Ah, sasa unafikiri Tabata yenyewe mbali basi. Lelini hapo. Mimi dakika 0 natokea. Hapo foreni leo hamna mwanangu. Si moja katika mwamba ashatokea. Cheka tu, cheka tu.